Don't forget to subscribe, to like, to comment, to share, also to turn on notification. Okay, CCR Sport, we cover some football highlights, so make sure that you subscribe. Also, you don't forget to like and comment for more updates. That's all. Karibu mpenzi mtazamaji wa Chal TV kwa habari kemkem za kimichezo kutoka kila pande ya dunia. Sisi tupo kukifikishia habari zote ambazo ni muhimu za kimichezo. Tukiangazia baadhi ya matukio muhimu kabisa kwenye michezo mbalimbali, matukio muhimu kama magoli, faulo, penalti, kadi nyekundu na matukio mengine mengi ya msingi ambayo yatakufanya uwe karibu kabisa na mchezo wa mpira wa miguu. Sisi tunadili na ligi mbalimbali duniani kama ligi ya Uingereza pale, moja ya ligi maarufu kabisa duniani. Tupo na ligi ya Italia pale, ligi ya Ujerumani, ligi ya Uholanzi na nyingine nyingi kabisa. Sasa usisahau kusubscribe na kusupport zaidi. Asante.